majina naitwa Hamisi Yahaya Kashirila. Mimi ni meneja na msimamizi mkuu wa kampuni au taasisi inayoitwa Finatax Associate, ambayo inajishughulisha katika kutoa huduma za kitaalamu kama kodi, elimu ya fedha pamoja na usimamizi wa biashara. Nimekutanisha wafanyabiashara, vikundi na wajasiriamali kwa lengo kubwa moja. Nitumie fursa hii pia kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC, kwa kuamua kushirikiana na taasisi binafsi zinazotoa huduma za kuwawezesha wananchi kiuchumi. Finatax Associate ni miongoni mwa taasisi ambayo imeteuliwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwa lengo kubwa la kusaidia kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja uweze kukua, na baada ya uchumi huo kukua, tunategemea serikali inaweza ikakua kwa kupata mapato kupitia watu tuliowakuza kiuchumi. Dhima kubwa ambayo tumeikusudia ni urasimishaji wa biashara, formalization of the business. Kwa nini urasimishaji wa biashara? Tanzania tupo takriban watu milioni 61 kwa mujibu wa sensa mwaka 2022. Watu milioni 61, ukienda kwenye mifumo rasmi ya wafanyabiashara wanaofanya biashara rasmi, hata milioni 3 haifiki. Tunapelekea wafanyabiashara wengi kufanya biashara ambazo sio rasmi. Kuna madhara makubwa sana ya mtu kufanya biashara ambayo sio rasmi. Moja ya madhara makubwa ni kwamba mfanyabiashara yule hawezi kukua. Kuna fursa atazikosa kwa sababu hayuko rasmi. Ndio tukaamua kuungana mkono na serikali kwa ajili ya kutoa elimu ya kurasimisha biashara. Mfano, vikundi ili vipewe mkopo wa fedha za halmashauri 10%, ni lazima viwe na sifa kadhaa ndio viweze kupewa mikopo. Lakini leo vijana wengi hawajui ili watengeneze kikundi na wapate fursa ya kukopesheka wanatakiwa wafanye nini. Kwa hiyo sisi tukaona that's a gap. Tunahitaji kukusanya vijana, tunahitaji kukusanya wakina mama, tunahitaji kukusanya watu wenye ulemavu ili tuwape elimu, na tunashukuru sana halmashauri ya Manispaa ya Geita kwa mkurugenzi kutupa wawezeshaji kutoka katika idara ya maendeleo ya jamii na katika idara ya biashara kwa ajili ya kufundisha watu kuhusiana na kurasimisha vikundi na kufundisha watu leseni zinapatikana vipi, kodi zipi zinakuwa zinahusika katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Lakini faida zipi mfanyabiashara, mwanakikundi au mjasiriamali atanufaika nazo? Faida namba 1, utaporasimisha biashara yako kama mfanyabiashara, cha kwanza kabisa kitakupa uwezo wa kuweza kukopesheka. Hakuna benki, hakuna serikali wala taasisi nyingine yoyote inayoweza kumkopesha mtu ambaye anafanya biashara kienyeji. Ukipata mkopo utapata mtaji, utakuta umekuwa. Lakini pia hiyo kama haitoshi, serikali ambayo ina bajeti kubwa ya manunuzi haifanyi biashara na mfanyabiashara, kikundi au mjasiriamali ambaye hajarasimisha biashara yake. Kwa hiyo unajikuta unakosa fursa ya kupata fedha nyingi ambayo inagawiwa na keki ya taifa kwa ajili ya manunuzi ya umma kupitia local content, kwa sababu tu biashara yako sio rasmi. Sisi ni mkoa, hatuna kiwanda cha maji hapa. Nilikuwa naongea na wafanyabiashara hapa mjini. Nanasi zinaoza, hatuna juice. Lakini sasa sio lawama kwa serikali. Je, wafanyabiashara hizo fursa hatuzioni? Kama tunaziona na ndio eneo letu la kutaka kuwezeshwa, basi sisi kama chemba tutajenga majadiliano kwa kushirikiana na taasisi za umma ikiwemo SIDO ili kuona kwamba biashara mpya zinazaliwa. Katika mchakato huu biashara mpya zinazaliwa, lakini biashara changa nazo zinakuwa. Hawajui waanzie wapi, wafanye nini, kwa wakati gani, na ndio maana unajikuta kwamba neno hili au jambo hili limekuwa gumu. Lakini kwa mfumo kama hivi ambavyo sasa wameanza, huyu kwa mfano ni wapongeze Fina Association, Finax Association jinsi walivyofanya kwa tabia hii na jambo hili ambalo linafanyika. Manake ni kwamba wanakwenda kusababisha kutengeneza matajiri ambao watakwenda kukopa hizi fedha na waweze kuzirudisha kwa wakati. Urasimishaji wa biashara tunaipata, lakini sio kubwa sana. Tunaipata kwa juu, lakini tukipata kwa ukubwa zaidi, kwa kweli tutasonga mbele. Sisi tunawezesha wajasiriamali wadogo, yani niseme kwamba tunawalea wajasiriamali wadogo kuanzia akiwa mdogo mpaka kufikia hatua ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo tunawalea kupitia vikundi au wajasiriamali wadogo.